Mambo vipi kwenye Derrick Show? Nimepata taarifa asubuhi kuwa Tundamani amefariki, lakini kumbe hilo jambo ni la uongo. Nimepita kwenye peji yake, yupo hai na ameposti. Sasa mimi nashangaa, hata kama tunatafuta pesa, kwa nini yani unaposti unamzushia mtu kifo eh? Sio jambo zuri. Kwa nini umpostie mtu kifo? Tundamani ni kweli alipata ajali na alieleza kuwa amepata ajali, lakini kupata ajali ile haimaanishi kuwa amekufa. So we mwandishi wa habari unakuja unaposti unaandika kwamba RIP Tundamani, tutakukumbuka. Kama ingekuwa ni wewe, familia yako inaona taarifa kama hiyo, inajisikiaje? Kwa nini usifanye kazi nyingine ukaposti habari zingine? Kwa nini uzushie mastaa kifo? Hata kama ni ustaa, unatafuta ustaa, sio jambo zuri. Kwa hiyo unaweza ukaposti mambo mengine na usiposti habari za uongo kuwa mtu amekufa. Sizusha hata mambo mengine. Kuwa sehemu fulani mtoto amezaliwa ana miguu 10, lakini kuliko kuposti mtu amekufa. Hiyo sio nzuri, sio nzuri kabisa, sio nzuri, na tuiache.